Kukimbia au jogging ni mojawapo ya mazoezi muhimu kabisa katika kudumisha afya na ukakamavu. Ili kuzuia kuumia wakati wa kukimbia, ni muhimu sana kuchagua viatu vinavyotufaa. Kinachotuongoza katika kufahamu aina ya viatu vinavyotufaa ni aina ya miguu tulionayo. Hebu tuangalie na tujifunze aina mbalimbali za miguu. Kumbuka kwamba tunapoongelea miguu katika somo hili, tunamaanisha sehemu ya chini kabisa ya mguu inayotumika kukanyagia, ikimaanisha kuanzia kwenye maungo ya ankle mpaka kwenye nyayo. Kwa kifupi, ziko aina kuu tatu za miguu. Namba moja, miguu yenye uvungu mfupi au mdogo, ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema low apt feet, au isiyo na uvungu kabisa, ambayo inajulikana kama flat feet. Hii inakuwa katika grupu ya kwanza. Namba mbili, miguu yenye uvungu wa kawaida, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema normal apt feet. Namba tatu, miguu yenye uvungu mrefu au uvungu mkubwa, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema high apt feet. Kimsingi, hizi ni aina tu za miguu, na cha muhimu zaidi ni kufahamu ni nini kinachotokea tunapokuwa tunajongea, kwa mfano tunapokimbia au kutembea, zaidi tunapokimbia. Unawezaje basi kutambua aina ya mguu wako? Kutambua una mguu wa namna gani au una aina gani ya mguu, fanya yafuatayo. Namba moja, chukua beseni la maji na kipande cha boksi kinachotosheleza miguu yako. Namba mbili, dumbukiza miguu yako yote kwenye maji ukiwa umesimama wima na miguu ikiwa imenyooka. Namba tatu, toka ndani ya beseni lenye maji na simama wima juu ya kipande cha boksi ambalo ni kavu, ili nyayo za miguu yako ziloanishe boksi hilo. Namba nne, angalia alama ya nyayo zako katika kipande cha boksi hilo kwa uangalifu kabisa. Baada ya kutizama kwa uangalifu alama za nyayo zako katika kipande cha boksi lililokuwa kavu, yafuatayo ndio maana ya ulichokiona. Namba moja, kama alama za nyayo zako zitaonekana hivi, yani sehemu ya katikati kuingia ndani kidogo au kuto kuingia ndani kabisa, basi wewe una miguu yenye uvungu mfupi au mdogo, ambayo kwa Kiingereza tunasema low apt feet, au una miguu bapa, ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama flat feet. Namba mbili, kama alama ya nyayo zako itaonekana hivi, yani sehemu ya katikati kuingia ndani kiasi, kuingia ndani kusikozidi nusu ya sehemu pana kabisa ya unyayo, basi wewe una miguu yenye uvungu wa kawaida, ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema normal apt feet. Namba tatu, kama alama za nyayo zako zitaonekana hivi, yani sehemu ya katikati kuingia ndani sana, hii ni zaidi ya nusu ya sehemu pana kabisa ya unyayo, wakati mwingine kuna kuwepo na nafasi kati ya kisigino na sehemu ya mbele ya nyayo, manake ni kwamba wewe una miguu yenye uvungu mrefu au mkubwa, ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita high apt feet. Natumaini kwamba mpaka hapa tulipofikia utakuwa umejifunza yafuatayo. Namba moja, kukimbia au jogging ni zoezi zuri sana katika kudumisha afya na ukakamavu. Namba mbili, ili kuepuka kuumia wakati wa kukimbia, ni muhimu kufanya chaguo sahihi la viatu vya kukimbilia. Namba tatu, kabla ya kufanya chaguo sahihi la viatu hivyo, ni vema kutambua aina ya miguu yetu. Namba nne, ziko aina kuu tatu za miguu. Namba tano, japo kuna njia za kitaalamu zaidi za kuweza kufahamu aina ya miguu, ziko njia rahisi kama ile ya kuloanisha miguu, au kwa Kiingereza the wet test.
Ungana nasi tena Ijumaa ijayo ambapo tutamalizia sehemu ya mwisho ya somo hili. Kwa maelezo zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Facebook na ulike au upende, ambapo unaweza kuuliza swali lolote lile. Usisahau kuungana nasi siku ya Jumatatu kwa somo tofauti, jinsi ya kupata muonekano upendao kwa kufanya mazoezi rahisi na kuzingatia lishe bora. Asante kwa kuwa nasi.